Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu na leo nataka ni kuonyeshe jinsi ya kuosha nywele zako au kuosha ngozi yako ya kichwa ukiwa umesuka rasta au ukiwa umesuka nywele za twist kama hizi. Wengi wetu tukiwa tumesuka, tunakaa na nywele muda mrefu bila kuziosha na tukiwa tunaogopa kuziosha nywele hizi aina ya rasta zinapokuwa kichwani kwetu. Kwa maana hiyo leo nikasema ngoja nikuonyeshe jinsi ambavyo unaweza kuosha ngozi yako ya kichwa ukiwa umesuka rasta au ukiwa umesuka nywele za twist. So guys, stay tuned. Let's get started. Na vifaa ambavyo nitatumia kusafishia ngozi yangu ya kichwa kwa siku ya leo, kitu cha kwanza lazima uwe na chupa ya maji kama hii, spray bottle, na uwe tayari umeshaiweka maji. Alafu kitu kingine nitakachotumia kusafishia ngozi, apple cider vinegar. Wengi tunaifahamu apple cider vinegar na ina kazi nyingi sana sana sana, ina matumizi mengi ikiwa moja hapo katika nywele. Nitakuwa pia na pamba cotton za kawaida hizi. Pia nitatumia hii moisturizing kumoisturize nywele baada ya kuzisafisha. Alafu nitatumia pia growth oil. Yes. Hii ni nimechanganya mafuta ya coconut, olive oil pamoja na castor oil. So unaweza kutumia growth oil yoyote ambayo uko nayo wewe. Yeah, na pia nitakuwa na taulo kwa ajili ya kujiziba ili nisiweze kuchafua nguo. Okay. So kwa kuanza nita untie nywele zangu. Nywele zangu nimesuka, hii ni wiki ya pili. Kwa hiyo nimeona zimeshafikisha wiki mbili na mimi kawaida huwa naosha nywele zangu kila baada ya wiki. So nikasema ngoja leo nisafishe ngozi na pia niweze kuwaonyesha jinsi ambavyo mimi nasafisha ngozi ya kichwa nikiwa nimesuka nywele aina ya rasta au nywele ambazo niko nazo sasa hivi kichwani. So kwa kuanza, kitu cha kwanza utachukua chupa yako ya maji. Alafu utachukua hii apple cider vinegar, then utaenda kuchanganya kwenye hii chupa ya maji kama unavyoona, kwa utaweka kidogo. Okay, ukishachanganya apple cider yako kwenye maji kama hivi, then utatingisha ili ijichanganye vizuri. Baada ya hapo utaanza kuspray kwenye nywele taratibu. Make sure una nyunyuzia kichwa kizima. Okay, ukisha nyunyuzia, then utaenda utachukua cotton pads zako, pamba. Kwa nitaanza kwa kusafisha. Nitapitisha pamba yangu kote. See? Okay, so ukishamaliza hiyo hatua ya kusafisha kwa kutumia maji ya apple cider vinegar, then kinachofuata sasa hivi utaenda tena kutumia chupa ya maji. Hakikisha maji ni masafi. And then nitaenda kutumia hii olive oil, moisturizing growth oil. So nitachanganya kwenye ya maji tena, nitaweka kidogo. Unatingisha mpaka uone imechanganya vizuri. Okay guys, kama unaweza kuona imeshajichanganya vizuri. Ukishamaliza una spray tena kwenye nywele. Yes, kwa sababu hii ni moisturizing lotion, kwa ita moisturize nywele zako. Kumbuka ya kwamba unaposuka rasta unakaa na nywele muda mrefu ambapo zinakuwa hazipati unyevu wa kutosha. Kwa hiyo wakati unasafisha hizi nywele ni wakati mzuri wa wewe pia kuweza kuzipa unyevu nywele zako ili ziweze kuwa na unyevu kipindi chote ambacho unakuwa umesuka. Kwa sababu utakapoziacha kavu, tuseme labda umesuka mwezi mzima ukaziacha kavu, ukija kufumua nywele lazima zitakatika kwa sababu ni kavu.
Kwa hiyo ili kulinda nywele zako zisikatike kipindi ambacho umesuka, ni vizuri ukawa unafanya kuzisafisha and then unanyunyuzia maji ambayo umechanganya na moisturizer. Yes, so tutaenda ku moisturize sasa hivi. So ukishamaliza kunyunyuzia haya maji ambayo umechanganya na hii moisturizer, kinachofuata ni massage. So utaanza kumassage ngozi yako ya kichwa taratibu. Just take your time and make sure una massage maeneo yote ya kichwa chako, na hii itasaidia unyevu uweze kuingia ndani zaidi kwenye nywele zako. Na usisahau pia hizi nywele za mbele, hizi edges, ambazo hizi ndo zina hatari kubwa ya kukatika. Okay, baada ya kumoisturize, hatua inayofuata sasa hivi tunaenda kutumia hii hair growth oil yetu. Ni vizuri ukapata chupa kama hii ambayo ina hii point, itakusaidia wewe katika upakaji wa mafuta kwenye nywele, hata kwa umesuka rasta, kwa umesuka cornrows, au ukiwa na nywele zako. Hii ni nzuri kwa sababu inapenya, inapita. Kwa yeah, itakusaidia katika upakaji wa mafuta. So twende tukaapply ya mafuta. Kama unavyoona, unaona yanapenya. Inakuwa ni rahisi kuapply kwa sababu jinsi yanavyopenya vizuri. Okay, mi huwa pia napenda kunyunyuzia kidogo. And then kupaka kwa sababu, and then napaka juu ya nywele kwa sababu kuna hizi nywele ambazo umesuka, kwa mfano hii nywele inaishia hapa. Unaona? Kwa na nywele inatakuwa pia ipate mafuta. And pia nitamassage ili mafuta yaweze kuingia vizuri kwenye ngozi na kuchochea ukuaji wa nywele. Okay, then you are done. Na ukifanya hivi pia itakusaidia wewe kutokuwa na mwasho wa ngozi kipindi chote ambacho utakuwa umesuka rust. Kama unaweza kuona, ngozi ni safi, hakuna mba. Okay, so that's it guys. Kama ulivyoona jinsi ambavyo unaweza kusafisha ngozi yako ya kichwa, kusafisha nywele zako kipindi ambacho unakuwa umesuka rasta au umesuka twisty, na pia umeweza kuona jinsi ya kumoisturize pamoja na kuapply mafuta kwenye ngozi kipindi ambacho unakuwa umesuka rasta. Ni vizuri sana tukawa tunatunza ngozi yetu ya kichwa na nywele zetu kipindi ambacho tunakuwa tumesuka rasta au tumesuka twisty, kuepuka muasho, kuepuka mba, kuepuka uchafu, kuepuka nywele kutoa harufu mbaya, kwa sababu na pia unazuia kukatika kwa nywele zako, kwa sababu kitendo cha kuzipa unyevu nywele zako zitasaidia nywele zako ziweze kukaa na unyevu muda mrefu na kuepuka nywele kuwa kavu na kukatika. Pale utakapokuja kufumua nywele ukakuta zimekatika, inasababishwa na ukavu wa nywele kwa muda mrefu. Yeah. So natumaini utakuwa umejifunza kupitia video hii, na ningependa uniandikie hapo chini maoni yako, uniandikie hapo chini kwenye comment uniambie umejifunza nini, na je, utaenda kufanya hatua hizi kipindi ambapo utakuwa umesuka rasta pamoja na twisty. Like video hii kama umeipenda, na wewe kama bado hujasubscribe, tafadhali unasubiri nini eh? Mambo mazuri ndo kama haya utajifunza hapa hapa ndani ya channel yangu. So bonyeza subscribe button uwe miongoni mwa familia yangu ikifuatiwa na alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata notification kila nitakapo upload video mpya. Asante sana kwa kutazama hii video. Tukutane tena kwenye video ijayo. Bye guys. I love you all.